nakwambia, jaribu kulenga kwa kutumia hisia. Yule mtu hafai, tung'oe, tuondoke. Wewe ulikuja na sura ya mbuzi wewe. Sasa hapa hapawezi kuitwa porini tena. Hapawezi kuitwa msituni tena. Tangu sasa haya ndio yatakuwa makazi yetu ya kudumu. Huyu ni mtu aina gani ndugu yangu? Mishale aliyokuwa anapiga yule binti. Ndani unasumbua mtaa unatema namba kibao rafiki yangu hapo. Safi sana mwanangu. Umeona ulichokifanya? Acha mambo ya kitoto. Unajua hii ni issue serious. Hiki ni kikosi cha watu rutumbi. Yaani kukunyosha goti ni jambo la kawaida.